the playlist. We got Ruby in the house and we told you leo kwa mara ya kwanza kwenye show la Kibab the playlist tutakuwa napiga mastori kibao na leo ndio anakuwa msanii wa kwanza tarehe 14 Januari 2019 Ruby kufungua msimu wa 2019 wa the playlist ambayo ni full charge burudika jiongeze kizazi sana. Mimi the MVP half man half amazing Lil Omi nipo na Army Girl and we got Ruby in the house. Yes, Ruby ni aje? Fresh. Kizazi sana. Happy New Year by the way. Happy New Year bro. Kizazi sana. Good to see you. Feels good to see you. Me too. I'll see you kizazi sana. Yes. Yeah. So guys, najua you've been waiting. Na tumekuwa tuna promise kwamba leo tutakuwa napiga mastori kibao na Ruby, so yupo hapa. Najua kuna mambo mengi sana nataka kusikia kutoka kwake and stuff like that. So yes, first of all, acha kwanza tufanye review ya mwaka 2018 kuja 2019 na actually 2017 2018 kumekuwa na mambo mengi sana kuhusiana na muziki wa Ruby na maisha yake and stuff like that. Yeah. Lakini safari yako ilikuwa ni ilianza vizuri sana ya muziki kwa maana ya ulivyoingia na ukawa ni msanii wa kike ambaye ulikuwa katika heavy rotation, major rotation katika radio na TV zilikuwa zinacheza sana ngoma za Ruby and stuff like that. Yeah, shows zilitokea, vitu vikubwa vikaja vikatokea, ukaingia mpaka kwenye msimu wa Coke Studio mambo mengi yakatokea. Lakini hiyo safari yako tena ikawa kuna kuwa switch kwa management na vitu vya namna hiyo. Yeah. Disappointment zimekuwa ni kama nyingi pia. Yeah. Na mashabiki wanaamini uwezo wa Ruby ni mkubwa sana na watu wengi wanaamini hivyo. Lakini 2018 tena inaonekana Ruby anapata nuru, anapata mwanga. Vitu vinaweza kuja kutokea mwaka jana. Alafu all of the sudden tena mambo yanatokea. Inaonekana ni changamoto nyingi sana. Hiyo ndio picha ambayo mashabiki wanayo. Unadhani hiyo inatokana na nini? Yaani wewe labda mwenyewe sasa kukaa na kufikiria, kutathmini, unadhani inatokana na nini? Kwa kuwa nilikaa nikafikiria, ni kweli nimekuwa nikipitia changamoto nyingi sana. Nimepitia ups and downs nyingi sana. Bazo huenda kwa mtu mwingine nikimpa kiatu changu avae angeshacha muziki. Ambapo huenda kuna baadhi ya muda ambao mimi nilikuwa nasema maybe huu muziki mimi hauendani na mimi, labda haunihitaji labda au labda I don't know, lakini kule kukata tamaa kufikia tu kwamba no, let me just stop this. Ilikuepo. Ilifika wakati utaka kuacha muziki. Yes. Really? Kabisa. Ilifika to that point. Na that point ilikuwa ni mwaka jana kwenye mwezi wa kama wa 11 wa 10. Hapo kabla show ya Davido, baada ya show ya Davido. Baada ya show ya Davido. Tena kabla. Oh, yeah? Kabla, yes. Kabla kwenye mwezi wa 6 fulani hivi hapo kati niseme. So but I thank God my boyfriend ambaye nipo naye mpaka sasa hivi akaniambia no, na kuomba basi if you don't want to do it right now again, basi do it for me. Mashabiki zako nje waoni kwamba unataka kufanya hicho kitu. Lakini do it for me, I'll be here to support you. Alafu naomba nipe hata miaka miwili tu nifanye kitu kwenye muziki wako kama shabiki wako. Alafu kama ikafikia tu utaona sijaridhika bado after 2 years, you just stop mama. You know? And then I said okay, basi ngoja embu nifanye kitu ili nimuonyeshe huyu kaka kwamba sio swala la kwamba nakata tamaa kwa sababu pia hata yeye ni mwanamuziki, kwa nahisi labda alijisi kama naweza nikamkatisha naye ndoto zake kwamba msanii mkubwa wewe unafikia tu unasema hivyo, lakini ni kwa sababu sometimes kuna vitu vinakera sana kwenye game industry yetu. What exactly? Ni nini hasa vinatokea mpaka inafika your point unataka kuacha muziki and stuff like that? Unajua before mimi napenda watu na naamini katika support ya watu wengi mimi ndio naweza nikafika sehemu. Lakini ilifikia time hapo nyuma nilikuwa naona kama vile nimeingia kwenye muziki in a wrong way. Ambayo nilikuwa natakiwa kwanza kujipanga na kujua naingia kwenye muziki, kwenye mikono naenda kutokea kwenye mikono ya nani na ataendesha vipi career yangu, lakini I was wrong kwa sababu sikuingia kwa kufikiria moja kwa moja nadhani na kwa kuchunguza muziki watu wa kwenye Bongo Fleva wanaishi vipi na Bongo Fleva wanafikaje, wanakuwa vipi. Lakini ni mwaka wa 3 kwangu sasa hivi kitu ambacho nimejifunza ni kwamba game ya Bongo Fleva inahitaji unafiki mwingi sana. Kitu ambacho mimi ndio kilikuwa kinaniumiza. Kwa sababu mimi nilikuwa kumbe unafiki kivipi yani? Unafiki ni kimaanisha kwamba mtu yuko tayari kukuchekea hapa lakini kumbe akifika ofisi fulani na kuua kinoma. Unajua? Fitna. Yes, fitna. Anakuua vibaya mno. Kwa hiyo wewe unaweza ukasema mimi I'm okay with Lil Omi. Unajua? Mimi niko poa na Lil Omi. Lakini kumbe Lil Omi hayuko poa na wewe. Unajua? Kumbe moyoni mwake labda kuna kitu ambacho labda ulishai kukifanya bila wewe kujua. So unajua matatizo ya nafsi hayo. Alisema Nyerere. Matatizo ya nafsi, yes. Lakini matatizo ya nafsi yasikufanya uniue kwa sababu wewe sio Mungu. Unajua eh? Sasa unakuta kumbe mtu ana kitu kidogo tu, ni bora kuniambia kwa sababu mimi kilichokuwa kikifanya mimi nione labda watu wanaongea shit ambazo mimi nikija kuzisikia zinani surprise mimi sijui. Kumbe nje iko hivyo. Ni kwamba mimi niko straight sana. Najue wewe upindishi mimi spindishi. Kitu ambacho nimejifunza kwamba binadamu alone na kwanza wengine unajua okay tutaishi hivyo na mtu ambaye nitaona kwamba wewe hutaki kupindishiwa tutaishi hivyo kweli sitakupindishia lakini nitakuwa mnafiki kwako lakini si ndio nilivyo nimezungukwa na wanafiki nifanyeje inabidi nifanye nao kazi. Unajua sometimes Mungu anaweza akakupitisha kwenye bahari anajua kabisa huwezi kuswim lakini anaamini kwamba wewe ukipita hapa mashabiki zako hawaingii kukufuata. Amini maadui zako hawaingii kukufuata kwenye hiyo bahari kwa sababu Mungu mwenyewe anajua atafanya vipi, atakuokoa kwa mkono wake utatoka. May so, nane. Ilifikia time nika kwa mfano hizi fitina zilianzia wapi za kwamba Ruby anaringa, Ruby jeuri, kiburi sana. Ruby kiburi, Ruby nini? Nilikuwa sababu mwenyewe wakati nazipokea hizo ninapokuwa nikizisikia hizo taarifa nakaga nasema is this me? Mbona mimi sipo hivyo? Hasa wewe nimegombana na wewe saa ngapi? Mbona mimi hata simjui? Unajua kwao nabaki sijui lakini rumors zinasambaa kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Lakini hizo shida zilianza kunitokea mimi wakati nimetoka kwenye management yangu ya kwanza. Fitna ni nyingi kwenye industry like kama nilivyosema. Hakuna mtu anakubali kuona kwamba msanii fulani ambaye alikuwa ana uwezo mkubwa sana anaondoka katika mikono yake kirahisi rahisi especially huyo mtu awe anajiona kwamba yeye ana uwezo mkubwa sana katika maisha ya wanamuziki wengi. Kwa hiyo atataka kukuprove na kuonyesha kwamba me I can destroy your career. Of which anaweza asifanikiwe kuidestroy lakini atakupa atakurudisha nyuma kwa sababu ni kweli yeye ndo amekuintroduce kwenye industry. Lakini hata ukinirudisha nyuma kitu kinakuja wapi kwamba nimegundua kwamba nikikaa kimya sana inanila mimi mwenyewe pia nachangia katika kujirudisha nyuma. Kwa hiyo ni bora niliweke wazi ili kwa mashabiki zangu ili kidogo waelewe kuliko kukaa kila siku na kuchanganyikiwa like unakwama wapi. Okay, ni kwamba ninapokwama ni hapa, then support me niweze kufika unapotaka nifike as a fan. Na upande wa okay sawa wenda labda wadau au watu ambao kama ulivyosema wewe kwa mujibu wako kwamba kuna vitu havikukaa sawa, management inashindwa kukusupport and stuff like that. Uone pia na wewe una sehemu ya kuchangia pale ambapo inakuwa inapigiwa mstari kwamba Ruby ana kiburi, jeuri and stuff like that. Post ya mwaka jana ilikuwa viral nadhani ulikutana nayo ya Mange Kimambi ambayo ilileta comment za Vanessa Mdee, Lady Jaydee pamoja na wakazi. Mange alisema kwamba Ruby mdogo wangu, you are super talented, una kipaji cha hali ya juu sana. Ila ushauri, punguza jeuri kidogo bosi, anasema basi. Maana naambiwa wewe ni mkorofi hata dada yako sikufikii yani Mange akufikii. Mange amegwaya kwa ukorofi na ujeuri. Acha basi mdogo wangu, naona talent yako ni kubwa mno. Ulipo sasa ni chini sana compared na talent yako. Yani Mange kikuangalia talent yako ipo huku lakini wewe upo huku. Ni vitu ambavyo vinaachana sana. Baada ya pale akashuka Vanessa Mdee akasema umenena mpare, kama vile nadhani anapigia mstari kwa Mange. Alafu akasema I met Ruby, yani nimekutana na Ruby Vanessa leo kwa siku hiyo sasa iliyokuwa and we spoke about this, mkawa mmeliongelea hilo. Vanessa kaandika tena nakupenda Ruby, tupige kazi mama, kula na kipofu, sometimes piga kimya alafu let the music talk, fanya kwa manufaa yako na kabebi. Akaweka hapo kilinki. Wakazi naye akaja, she is amazing, yani I'm lost for words, hajui ataongea nini. Ruby, you know I feel about you, you know how I feel about you. Let go of the past, yani achana na yaliyopita, let go, take care of the future. Mungu mwenyewe ndo anaweza akakutengenezea future yako. Jide commando Lady Jaydee, mama boke unafikiri mimi hata uwa ni mjeuri basi? Mimi nilipigwa shambulio la hatari, nisingesimama. Anasema kama kujitetea ningekuwa amin marehemu hivi sasa. Ila tumuombe na mdogo wetu Ruby, fitna ya industry sio ndogo, ila Mungu atamsaidia. Nina imani ushauri ataufanyia kazi na kufikia malengo yake. All the best Ruby. Ushauri huu watu walivyokuwa kiongea hivi, huenda yes katika wadau kuna issues. Wewe mwenyewe umeshakaa na kujiangalia sababu watu wengi wanaongea Ruby jeuri, Ruby kiburi. Labda naye mwenyewe uliona hiko ni tatizo kaamua kwa just kidogo. Mimi nilipokea vyote because naamini Mange sijai kukutana naye kusema nimuelezee kwa nini niko hii inaonekana hivyo. Naamini Vanessa Mdee mwenyewe ni msanii mwenzangu, lakini mimi na Vanessa kusema kweli hatuna ukaribu wote. Na hiyo siku ambayo Mange alipost hiyo post, uwezi amini nilikuwa nimelala, nimeamka. My boyfriend ananionyesha, anambia Mange amekupost, nikashtuka and I was like what is nini it? Ni nini? Unajua? Kuangalia nilichoangalia, nikasoma, nikasema ana haki ya kuandika hivi kwa sababu tena uzuri yeye bora amekuwa straight na kusema kwamba amesikia au anaambiwa. Kuliko yule mtu anasema huyo hajauri kinoma. Huyo anapigia mstari. Wakati hapana, unaona? Namba moja kama nilivyokuambia uenda mtu unakuta ana kitu chake binafsi cha moyoni, cha nafsi. Lakini hajawahi kukwambia uhakuambii, lakini anaweza akakaa sehemu akaongea na ukaonekana wewe kweli una tatizo. Let's start kwa Vanessa. Mimi sipendi unafiki na kwa sababu Vanessa sina mazoea naye, siwezi nikamnafikia. Mimi always namfuata kama nina kitu nahitaji ni support. Hey sis, are you okay? Nini naomba unisaidie kushare nini kazi yangu hivi na hivi. Vile basi na share basi. Vanessa siku hiyo nilikutana naye kwenye duka la mke wa EMX. Liko hapa maeneo ya Mikocheni. Na wakati mimi nilianza kuingia kwenye hilo duka, nikaona vigauni, nikamwambia mke wa EMX, nikamwambia hizi nguo, I wish apate Vanessa na kamulikaki. Unaona? Mungu si athumani, Vanessa akatokea na Jux. Jux akaanza kuingia ndani ya duka. Vanessa akiwa amekaa kwenye gari. Kamkaribisha Juma vizuri tu pale nini, akaambia nguo bro, nguo hizi dadangu bwana nauza nini, nichangie nini, unajua hivi vile. Alafu nikamuuliza Vanessa yupo kwenye gari, akaniambia Vanessa yupo kwenye gari. Nikasema ngoja nitoke nikamsalimia, nikabeba na zile nguo nimpelekee nimuonyeshe. Hey girl, tukasalimiana ni mambo mzima jamani, hivi are you really pregnant? Nikamwambia yes I'm pregnant. Are you excited? Nikamwambia yes I'm excited. Wow, I'm so proud of you, all the best nini hivyo. Unajua hauogopi? Nikamwambia no siogopi. Ruby wapunguzie kidogo mashabiki zako yai. Story zilikuwa ni kama hizo tu bro za salamu, lakini niliumia sana nilipoona Vanessa amecomment kile kitu kwamba I met Ruby today and we spoke about that. Niliumia kwa sababu it's not true. Haikuwa kweli. Hatukuongea chochote kuhusiana na mambo yangu. Kabisa ilikuwa ni salamu na masuala ya mimba like hivyo. Unajua salamu zetu za kike. Jamani na mimba. Hey jamani ongea hizo. Nikamwambia bwana ndio hivyo nimekuja kukuletea nguo. Bwana shuka, nikanamtia moyo kushuka. Alikuwa amevaa kibukta kifupi sana. Akawa anaogopa kushuka kwenye gari. Hivi nilivyo nikamwambia shuka bwana, si unatoka hapa tu kwenye gari faster na mlango wa dukani akaingia. Lakini niliumia sana kuona naye mwana mzungu naye yuko hivi, unajua lakini bado sijawahi kumuonyesha because nimeshajifunza kwamba watu wanataka tuishi hivyo. Na bado nilienda nikacomment shukrani kwamba okay nimepokea ushauri, japokuwa huu ni uongo kwa sababu huyu mtu kama kweli anataka mimi nibadilike basi alichokiandika angeniambia kweli. Na isitoshe tumekutana kwa bahati mbaya, huwezi kunianza kunijudge kitu ambacho kinaongelewa hatuna mazoea moja kwa moja, unajua. Mimi nilikuwa kuongea hata before bro, mimi na Vanessa mpaka tumekutana hiyo sile siku. Mara mwisho kukutana na hisi inaweza ikaa ni American Nail Salon ambayo ni muda mrefu sana kama sio 2016. Sikumbuki itakuwa ni muda gani, unaona? Kwa hiyo siku mimi kukutana naye ilinuma sana, nikasema hata wewe niliexpect basi isingekuwa rahisi kwamba nimekutana na Ruby. Ruby, nasikia they said this and this and this, is it true? Me I'd like to advise you. Ingekuwa hivi na hivi na hivi. Lakini mtu anaenda kuona comment yake kwa Mange kwamba tumeongelea hilo swala. Dada hujanisaidia, hujanishauri. We didn't talk about that. Lakini unachukuliaje sasa hivi ambapo watu wana passive kwamba Ruby anakwama kwa sababu ya jeuri na kiburi? They don't understand. Hivyo vilianzishwa na watu, na timu kubwa ya watu. Ilitengenezwa? Ilianza kwa kutengenezwa. Iliaminishwa? Ikaaminishwa. Unadhani wao straight wa Ruby ndio kitu ambacho kinachangia pia watu wanakuwa na hivyo? Kutokana na kwamba unajua mtu kashajua kwamba Ruby she straight, na najua Watanzania wengi hawapendi mtu wa namna hiyo, unaona? Kwa maana hiyo tukiitumia hiyo kwamba ni jeuri, mtu moja kwa moja akiangalia na mimi labda kaniongelesha kitu afu mimi nikawa straight hivi anachukulia moja kwa moja dada na attitude dada hivi. Kumbe no, I'm being mean na najaribu kuwa real na najaribu kuwa mimi kwa sababu hatuwezi kufanana wote. Mtu anaumbwa kwenye malezi yake, analelewa kwenye malezi yake, anakuwa kwenye mazingira yake. Hivyo kizazi sana. The playlist.